Yesu. Yamkini sauti unayoisikia hapa uliwahi kuisikia mahali fulani au hukuwahi kuisikia ila umeambiwa tu ya kwamba anayeongea ni nani. Jina langu ni Masanja Mkandamizaji, ila ukipenda niite mtarajiwa mchungaji. Nina machache tu ndugu zangu nataka niwakumbushe siku ya leo. Hivi ni kweli dunia ya sasa imesahau na haina kumbukumbu yoyote na enzi zile za Sodoma na Gomora? Maana yake matendo yanayotendwa na dunia ya sasa ndiyo yale yale ya Sodoma na Gomora. Mmesahau kwamba Mungu alikerwa na kitendo kile, akawaambia wale watu kwamba nyinyi people, mimi nimewaumba kwa mfano wangu, lakini kutokana na haya mnayoyatenda wote nawatia kiberiti. Na Mungu akawatia kiberiti. Achilia mbali kipindi hicho, kumbukeni pia kuna kipindi cha Nuhu ambapo Bwana Mungu pia aliangalia matendo yanayoendelea wakati ule, akaona hayampendezi. Mungu akaona isiwe taabu, akaita Nuhu. Nuhu alijibuje? Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Sasa Nuhu akaanza kujiuliza, akasema Bwana, tengeneza safina sasa nitakuwa navusha watu kama hapa Kigamboni kwenda Posita. Mungu akamwambia usiniulize maswali Nuhu, tengeneza safina. Nuhu akaingia msituni, akakata magogo, akapanga safina ikanoga. Ilipokamilika akamwambia Mungu, nimeshatengeneza safina. Mungu akamwambia mwavenja sana, yani asante sana. Sasa ingia wewe Nuhu, halafu ingiza watoto wako, muingize na mke wako. Basi Nuhu akafanya kama Mungu alivyomwagiza. Sasa Nuhu akaona kwenye safina mbona bado kubwa. Akamwambia Mungu, nimeingia mimi na familia yangu, lakini mbona kwenye safina bado kuna nafasi? Basi kwa huruma yako Mungu, naomba nirudi nje nikamchukue jirani yangu pale baba Mbise, alafu na huyu hapa mama Ima nao waingie. Mungu akasema Nuhu, acha mawazo finyu, ila kama kuna nafasi nenda nje mwanawani, kakamate sungura, kamata kuku, kamata nyau, tembo, kunguru, tausi, vipepeo, kila kitu pia wanyama wa msituni kamata. Nuhu akafanya kama Mungu alivyoagiza. Baada ya kila kitu kuingia ndani ya safina, Mungu akasema sasa nitawatia adabu hawa ambao hawataki kuniabudu mimi. Kama mnavyojua mwanawane, ukitaka maji yatoke kwa spidi ni lazima ufungulie koki sana. Sasa Mungu alichofanya kwenye ile koki, akufungulia, akang'oa koki yenyewe. Yalitiririka maji. Sasa kama mnavyojua pia maji yakianza mvua ikinyesha, si wamama wanakinga vindoo pale nje. Mungu akamwambia kingeni mapipa na mapipa, leo mtajua mimi ndiye Bwana Mungu wenu. Unajua kwenye nchi hakukosi mabaharia na wataalamu wa kuogelea. Mungu akasema na utaalamu wako hapa leo nakutia adabu. Kuna watu wale wanaozoea kugema minazi, wakasema sisi tutapanda juu ya minazi. Mungu akanipa subutu. Minazi nafumua kila kitu. Basi mwanawane ilipiga mvua ya mfululizo, watu wakaogelea wakaogelea, wakafika hadi kwenye safina pale, wanachungulia kwa dirishani, wakasema Nuhu, Nuhu, huko unapiga majigudu gudu gudu, Nuhu, tumfukulie wenzako Nuhu. Nuhu akasema wajamini, hiyo kufuli mnayoiona sijafunga mimi, hata ufunguo sijui uliko. Lakini matokeo yake watu hamtaki kujifunza na mifano ile. Mmekuwa ni watu tunaopishana mabarabarani, mnashadadia tu nyimbo za waimbaji wa injili. Unapishana barabarani na kadada, kwanza akajavaa heshima, hakana maadili, mnapishana kweli. Hakuna jipya chini ya jua, yote unavyoviona vilikubidi kuwepo. Wapi wewe, achane na anasa za dunia. Hakuna jipya chini ya jua. Na hivi je, yote unavyoviona vilikuwepo. Wapendwa, hivi sasa ni wazungumzie wale ambao walimlilia Mungu awainue na Mungu akawainua. Walipoinuka na wao wakainua tabia zao za tofauti. Ulimlilia Mungu wewe mwanakwaya kwamba baba, tizama sauti yangu, nina sauti nzuri ya kuimba nyimbo za kukusifu wewe, lakini sijui nianzie wapi. Mungu akakurekodia albamu mwanakwaya, albamu ikajulikana kwa wapendwa. Mbona kanisani umekuwa adimu? Wewe tukuweke kundi gani? Na mwisho mwisho mwanawani
Na kuzungumzia hapa, nizungumzie tu wale wapendwa ambao nao kwa nafasi yao walimlilia Mungu kwamba baba, nimekuwa nikishindwa kufunga na kuomba kwa uhuru. Hata wakati nikiomba Mungu, nje nimekuwa nikisikia vicheko, wamekuwa wakitamka wazi, hehehe. Wakuomba utakuwa wewe. Akamuinua, akapata kujenga vyumba vyake viwili Mbagala. Alivyopata vyumba viwili Mwanawani utabisha kama ndiyo yule aliyomnungunikia Mungu. Hasani alikuwa shemasi, haonekani kanisani, je ndiyo yeye? Kuna watu pia walimlilia Mungu kwamba baba, tumekuwa tukisafiri umbali mrefu kwenda kuabudu Mungu. Tizama miguu yetu, kucha zote za mbele zimekuwa zikinyofoka kutokana na umbali wa safari. Mungu kawainua watu wale, kawasaidia wakapata kununua usafiri, kagari tukazuri zuri akakastareti. Sasa kitendo cha Mungu kuwapa wale watu stareti ni sawa sawa na Mungu kusema pie pie na kuambia hasari. Zile ruti zote zilizokuwa kisafiri kuja kanisani amezibadilisha, sasa anakwenda kwenye mabaya ya pombe, anakwenda kwenye uzinzi, anakwenda kwenye anasa za kidunia. Hivi kweli Mwanawani, Mungu stare zinabadilika? Je, Mungu akikupa hama, hakuna jipya chini ya jua? Na hivi je, yote unavyoviona vilikuwepo hata aliko nyume na usisi toka enzi za Sodoma? Ah, kweli. Hata watoza ushuru bosi ni Zakayo. Hey, gani kabuki ifanya mgarushwa utamshinda yuda isikali yote. Hey, isikali yote ndiyo barari alimdalalia Yesu. Tunamtakaza Mungu aliye hai mahali hapa, licha ya kwamba wewe utaona kama tunachekesha chekesha. Hakuna mzaha kwenye neno la Mungu. Hakuna jipya chini ya jua.